Nilikwambia hapa kwa loko utafurahia. Unafurahia? Well, kupoa. Hii hakuna competition zai. Ah, kuna. Ah, sawa sawa. Alafu mzai, mletee bill juzi tukikula, ya kukula kama tumeenda. Okay, sawa sawa. Sindio? Asante. Karibu. Wait a minute. Kula tu. Oo, umekunywa nini, sida ngapi? Isi tume, kuna kila mtu tatu. Umekunywa sida tatu? Plus, okay, mbili plus siku ya tatu. Na mita asika nimekunywa? Mbili ndo hiku ya tatu, kwa nini? Uja mwa meweka hapa, ati umekunywa sida tano. Na mimi nimekunywa taska sita. Hata yeye. Mbona wewe ndio kuonyesha mwenye tunawafanyaga hapo. Hapo tunawajua. Anafikiria hadi zimetushika. Mnyaka kama tafikao kameweza. Buda. Yes. Mzae. Oh, sawa. Service yako imenifurahisha. Ah, karibu sana customer. Na hii place yenu imenifurahisha. Ah, asante sana. Wewe ni muone ni mpya hapa, si ndio? Mimi. Unajua hapa nimekuja miaka ngapi hii local wewe? Hapa sijui. Sijui. Miaka kama 7. Hiyo ni poa. So unataka tu kuuliza. Hiyo bili iko sawa? Hii bili iko sawa. Nilikuwa nimehesabu, nilikuwa nimefanya hesabu customer. Bili iko sawa. Iko sawa. Iko sawa. Kabisa iko sawa. Ndio hizi zako ni hizi na zake ni hizi. So wewe unikuulize swali. So huyu amekunywa sida tano. Na mimi nimekunywa taska sita. You can authoritatively confirm that. Yes, ndio hizi. Huko tunatumianga system. Tunatumianga system. Mtu akioda tunasema. Sasa sikia ndugu yangu Unajua hapa tumekuja siku mingi sana. Na nimeona unataka kutuibia. Bana customer fanya hesabu vizuri. Sasa sikia. Huyu amekunywa taska 3. Ataska sida 3. Mimi nimekunywa taska ngapi? Unasikia? Na unataka kutuibia wewe. Si ndio? Sasa sikia wenye kutaenda. Bili yangu si ni taska 6 zote? Na food nalipa taska moja. Moja. Ati? Sindio? Ai, kwa nini? Si alikuwa anataka kutibia taska 5. Ngoja, nikupigie hesabu. Labda ni makosa imefanyika kidogo. Si makosa. Wewe si ulikuwa anataka kutibia taska ngapi? 5, sindio? Na tumekunywa 6. Sasa mimi nakuibia live. Na mimi nalipa taska moja na chakula. Hapana. Wewe acha na hii kesi hebu kula. Bro, labda hapo kwa system nikifinya hivi kwenye. Hapana, nataka uadmit ulikuwa unajaribu kuiba, si ndio? Nilikuwa nahitaji hiyo pesa. Oh, so ukaona uniibie. Mimi sikuwa nahitaji. Nilikuwa nadhani utajua. Sitajua, si ndio? Sasa tufanye deal, nikulipe taska ngapi? Juu lazima nikuibie venye ulikuwa unataka kuniibia. Fanya tu yote, in future tutaanza. Hapana, sasa sikia. Ama ni ita mdosi wako, nimwambia unaiba? Unaibia customer? Hapana. Sasa nitalipa taska zangu 3, hizi za madama tulipi, alafu na food Sawa? Till number si ndio hii? Ongezea basi mfanyie hata kama ni 5. Hapana. Boss, tafadhali. Wewe, hiyo kesi tumefunga. Enda urudi after 5 minutes Umesikia? Nalipa ngapi? 3. Na wewe ulipe hizo zingine 3, juu sasa tugawane. Ama kama utaki hivyo ni itamudosi. Sawa kasi. Kuku kwenye mlibia na babili. Hapana, sasa zihu ni mudumbia na anajafanya mujanja. Waja pia, waja sisi, tumuintroduce kwa ujanja. Good to have fun, wajarana yo story. Mabalus. Cheers.